Patuko drip check. I just want to ask like them the drips. Kwanza venye umevaa hapo gra, nimependa ulivovaa, umependeza. Always. Unakuwa na look nice. Na wewe hapo ulivovaa ni yani nasema amazing. Kwa upande wangu mimi nimevaa tu simple tu manguo nyumbani, ukaa nayo nyumbani, so kawaida. Yeah. Okay. So nitaanza na wewe hapo kaka. Mhm. Sijui koti hapo tumeko hiyo koti tu. Koti me cost like ilikuwa 20 ilikuwa like 35. 35 for yeah, the for the coat. Mhm, for the coat. Hiyo ndani kwa sawa, hiyo nyingine ndani. Ya ndani kwa kama zilikuwa ni mbili, yani ni ya juu na chini ilikosi kama ilikuwa kama ni 28. 28? Yeah, ya juu na chini. So yani zilikuja, yani ni hii hapa ya juu na ya chini? No, hii yuko na mwenzake na nyingine iko na mwenzake. So okay. Yani zilikia mbili, okay. Yeah. So hiyo singlet. Come on, hii ni kama nani ba, ni $5 tu. Okay, $5. Hiyo nani yako pensa nyova? Hii ya chini, I don't know, ba hii ilikuwa kama ni gift. Like, but it's just squeeze gift, but I don't know. How about the shoes? The shoes, 14. Oh, 14? Yeah. So, okay. Sulisoma, usuenda ma. Nilisoma kweli. Yeah, so, together hapo, yani. Sijui. Mpaka nipige sawa hapa sijui. No, ni sawa lakini nikuwa nauzea tu hapo kwa moja kama unizanga. Yes, mpaka nipige sabu. Yani 300 imepotea. Hapa 300 kufika. Hapa inza kwa kama ni 100, kama ma 20 something. Hapana, 300 hapana. Kwa wengine, wewe umesema, naweza sema umesema kweli, lakini kuna wengine wasanii ambao wanakuwa wanasema ukiwaambia wanaongeza zero. Wewe unawaambiaje? Ndasema kwa sababu ndasema tu ni gisi ni vitu vya gisi wanawaminua wenyewe, watanua online, watanua bei fulani, watambia bei fulani, akitu kingia kuna ni kwa AliExpress utakuta yuko $5 is okay, but ni... So kwa wengine watu wanyano kwa sema eti ingo tuseme eti kama na neza sema eti ingo ni nunua eti 100, yani neza kwa ni menua eti tuseme like $20 afu na kia naongeza eti nasema eti ni menua like 30. Si, yani naongeza zaidi. Sisi, mimi upande wangu utasema tu nigisa miona aseme kama ni kweli yote kwa Bwana. Kama amesema kweli, kama ni uongo ni kwake. Sasa tuwezi tukampangia eti yeye amesema hivi aseme hii beni ya bongo. Bei yake ambaye ameongea tutapeleka hiyo hiyo, tunatembea na biti tu. Afuna swali yako baadaye, acha nimalize kwa na mdogo wako. Yeah, gran. Na kuona unatulia tu. Salama upo? Yeah, mimi mtu simple sana, nipo fresh. Yeah, kama kaka wangu hapa venyalo sema, yeye alisema kitu cha kweli. Yeah. Na venyana vali tuambia kweli kila kitu, na mwenyewe ulikuwepo ulisikia. Yep. Sijui kama koti hapo tunazungumzia shingavya. Koti sasa nikakumbuka bei kwa sababu nimenunua almost 2 years ago. So sasa nikajua kama nimechukua dola ngapi kabisa. Well, awazu kajua bei. Sisi nikakumbuka, sisi nikajua. Yaani sisi nikakumbuka kwa sababu ni kitu ambacho nimenunua miaka 2 iliyopita. Siwezi mimi nikasema nitamuuliza hivyo. Wewe unamkamatiaje? Ndio watu ambao nilikuwa nasema sasa. Mimi mtasema kwa gisa ameongea mwenyewe, ameongea akumbuki na tuzidi kumlazimisha. I like that. But t-shirt. T-shirt ilikuwa ni dola 9. Dola 9. Yeah. Kwa sababu mwenye unazo kaona. Yep. Kwanza naigeuza. Yeah. Don't worry about that. Yeah. How about the pants? Pants? Na sasa nikakumbuka mpaka tena nirudi kwenye hapo. So najua vitu ya kwenye hapo. Hapo hauzika kariri bay. As long as umenua online, imefika nyumbani fresh. Mambo sasa hapa grawa angu. Ndo vile mambo ya zero hii. Hey, gisa niongea, ni pointi nzuri, ya kuna mangamu umekume nunua nguo za mingi, asa unashinua hata kukumbuka bei ni bei gani. Ndiyo. Mpaka uingie usachi, vitu ni vingi, tuko na mabila ambayo tunahitaji kulipasa. Yeah. Vitu vinakuwa ni vingi kichwani. Na chengine kitu ambayo unaweza kujua, nguo inaweza kuwa ni moja, kufuatana hapo zipo tofauti, unaweza kununua
kwenye hapo bei ukienda kwenye nyingine hapo iko tofauti. Aki kitu ni kimoja. Na unaweza kuona kitu kwenye online ipo cheaper, unafika sehemu kama useme mall, unakuta kile kitu kipo lakini kiko expensive. So inatokana na sehemu yenyewe mtamnunua kile kitu na kisha kuambia mimi kitu ninunua hivi ni hivi. So inabidi kuheshimu watu japokuwa hata auelewi. Unaheshimu hapo hapo ya. Kofia. Kofia hapa hii hapa nimenunua online. Ilikuwa ni Amazon. So tukisema Amazon iko tofauti sana na zingine hapo. Unakuta kitu kinaweza kuwa tuseme $18, lakini ukienda kwenye zingine hapo inakuwa ni $4. Au ukienda really ukienda mfano gas station unakuta ni $6. So na inafuatana na vitu kama hivyo. So ulinunua ngapi? Nimenunua $18 Amazon. Kiatu. Kwanza naweza sema muulizaji ni mshamba kwa sababu vitu kama hivi unapoona mashuka ya kitandani au ya kutandika inakuja na vitu kama hivi. So hauwezi kuniuliza umenunua ngapi kwa sababu mwenyewe unajua vitu vinatokea sehemu gani. Yeah, ndio jibu yangu. Siwezi kuambia ni ngapi kwa kifupi. Ulivyosema muulizaji msa ni muulizaji. No, muulizaji Muli mnyali uliza ni mshamba. Kiswahili so, baba. No, niko na Kiswahili. Tutapambana hivyo hivyo tafanyaje nje sio ya kwetu iga. Mm. So yeah. Uyu alisema hiki kiatu chake. O yani ni kitu tunasema eti kwenye kilinunulia tunakijua. Ya akwagise mungia. Wewe unajua kwenye kilitoka? Ningeuliza niyekuuliza wewe ulijua kwenye kilitoka? Ni kwa hiyo kitu kina familia tu ya kuvya mnyumba vile vya nani vya mnyumba vya umisha kama unatenda kitanda ndio unatatemea vile mnyumba ndio sinajua kikiwa hiki kiko tu sasa sema ni cha kwenda unapiga kama fashion fulani ni mapari hapana sasa yani hapa yani anava alienda alitoka na fashion ya faka vacha zote cha nyumbani hapana mko nyumbani kwanza tatizo wewe somuelewa hapa tupo ndani na unapoingia ndani nakwambia tu huyu jamani bishi na ubishi yeah. Wako hasa ume tuambia hiki kasimulwa ngapi mimi ato changu hapa siwezi danganya kiato changu hapa ni senti 5 ashapeleki mbali hicho ndio kiato changu cha kutembea nacho ni no, lakini ni hiki hapa ndio ndani so anapoambia eti ni cha kwake hakuna swali kwa maana sisi tunataa hapo una vitu vingi na uko swali ya mwisho gra anataa aenda kama unavomsikia lakini swali ya mwisho kama utanishimia kidogo nitakuheshimia najua nilipoteza time yako lakini I'm sorry niko swali kwako na kwa huyu sasa lakini acha nianze na kwa sababu ni mtu ambaye anataka kwe anataka kwenda poa huyu ni dancer na unajua kuna una group yako ya dancer kama ni yako kama una group ya mtu kwanza watu wanapasha wajue je unakuwa na milikiwa na mtu ama unakuwa mtu tu baki kuita unaenda na dance tu. Mimi nini na group ambayo nacheza ni toa zuri team so ile group kuna wasimamizi kwenye group kuna wasimamizi mimi ni kama dancer tu lakini kuna watu ambao wako juu yangu wananiambia tunahitaji tufanye hivi ndio hicho kitu tunafuata.